Women in Leadership Talk Show inaletwa kwenu kwa udhamini wa Mamlaka ya Maji Safi na Maji Taka Dar es Salaam DAWASA na Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA. Mtazamaji wa kipindi cha Women in Leadership Talk Show na Catherine Magigi, karibu tena katika kipindi hiki. Kama ilivyo ada ya kipindi hiki, tunakutana na kina mama mbalimbali viongozi, kina mama wajasiriamali, kina mama ambao ni mfano wa kuigwa katika jamii yetu na kina mama wengine, hata na mabinti zetu walioko vioni. Mtazamaji wa kipindi cha Women in Leadership Talk Show, kama ilivyo ada ya kipindi hiki, tunakutana na kina mama mbalimbali. Na leo basi nimekutana na mwanamke mjasiriamali, mwanamama shupavu, mwanamama mtafutaji, na si mwingine bali ni Bi Jennifer Bashungwa. Bi Jennifer Bashungwa, karibu sana kwenye kipindi cha Women in Leadership Talk Show. Asante sana, nashukuru sana. Mtazamaji angependa kufahamu historia yako. Okay. Mimi kama ulivyonitambulisha, naitwa Jennifer Bashungwa au na AKA pia Mama Alaska. Ni mama watoto watatu, ni mke na ni mjasiriamali. Na nilianza ujasiriamali miaka 6 iliyopita. Lakini kabla ya ujasiriamali, of course, nilisoma. Nina degree ya business administration na sikuwahi kuajiliwa. Kwa mimi nimemaliza shule nikaenda kwenye biashara moja kwa moja. Lakini hata nikiwa shuleni primary, mimi ni zao la wafanyabiashara, zao la wajasiriamali. Baba yangu na mama yangu wamejikita kwenye ujasiriamali. Nimesomeshwa kwa ujasiriamali na nilipokuwa masomoni primary nilikuwa ninamsaidia sana baba yangu katika shughuli zake za ujasiriamali, na yeye hakufanya kitu tofauti sana na anachofanya. Alikuwa kwenye mazao pia ya kilimo, ambapo alikuwa amejikita sana kwenye kuexport hasa hizi nchi za jirani Kenya, Uganda, Rwanda. Kwa mara nyingi ilikuwa nikitoka shule naenda ofisini kwake, naenda kumsaidia tukiwa Mwanza. Kwa nadhani ujasiriamali wangu ulianzia huko. Ulianzia utoto, ulijifunza kwa wazazi. Yes. Baada ya kumaliza shule, labda elimu yako ulipatia wapi na ilikuwaje mpaka una degree yako ukasema hapana, nistafute kazi? Labda ulijaribu kazi ukakosa, ilikuwaje mpaka ukaamua sasa niende kwenye ujasiriamali? Kabla sijaenda chuo ambapo nilikuwa na mume wangu, tulisoma Marekani. Kabla tujaenda, tulikuwa tumeanza ufugaji wa kuku. Kwa hiyo tukawa tunafungasha mayai, tunayapeleka sokoni, lakini kwa sio kwa ukubwa ambao tunafanya sasa hivi. Kwa hiyo tulivyoamua kwenda masomoni, tukamwacha meneja endelee kurani ule mradi, lakini ulikuwa mradi mdogo. Yeye akarudi miaka miwili kabla yangu, ila ikabidi aende kwenye ajira, na alikuwa anafanya Wizara ya Nishati na Madini. Mimi nikaja kurudi mwaka 2012. Kwa nilivyorudi, of course ule mradi ulikuwa mdogo sana. Alafu najiona umesoma, urudi kuanzisha kile kidogo, nikajaribu pia kuanza kuapply kazi. Lakini hapo umesema kuwa ulikuwa unafanya biashara hii ya ujasiriamali na mume wako. Ndio. Ilikuwaje uliweza kushirikiana na mume wako katika kufanya biashara hii ya ujasiriamali? Tulianza wote, na mimi na yeye wote tuna ujasiriamali ndani yetu. Na kwanza kwetu tulianza, maana tulikuwa na, unajua mara nyingi hata nikiwahimiza vijana na kina mama kwamba unapoanza unaangalia ni kitu gani ambacho unacho unaweza kuanza nacho. Wengi wanatafuta mitaji kabla hajaangalia yeye ni nini. Inaweza kaa ni ujuzi, inaweza ikawa ni una kitu fulani ambacho unasema mimi naanza na hiki hapa. Sio siku zote lazima iwe ni pesa. Kwa sisi tulikuwa na eneo ambao ilikuwa ni madarasa, ila ilikuwa ni shule. Lakini baadaye tukaona hii shule kuna madarasa, lakini nini unaweza kufanya na haya madarasa? Tukabadilisha yale yakawa ndio mabanda ya kuku. Maana hamna ambaye aliweza kwa nini mwanzo hiyo shule? Shule ilikuwa ya kwetu, ilikuwa marehemu babake. Kwa alivyofariki ikawepo hapo, hamna anayeendeleza. Tukasema tufanye nini hapa? Tukaamua tubadilishe yale madarasa ambayo ilikuwa sio madarasa tena. Yaani ilikuwa ni, naweza nikasema, dead classrooms. Huwezi kusema unaanzisha shule huna kipaji hicho au huna knowledge hiyo. Kwa hiyo tukaamua tuende kwenye kuku.
na tulivyoingia kwenye kuku tukabadilisha yale tu kuyafanya mabanda. Kwa capital yetu ilikuwa ni kuweka vifaranga na kuboresha yale kuya sana sana tulivunja yale madirisha tukaweka nyavu na nini, kwa tukaanzia hapo. Kwa na mimi nikaanza na yeye tukishirikiana kwa pamoja, na hiyo ilikuwa baada ya kuoana, lakini yeye alikuwa anafanya na ajira pia. Mimi nilikuwa sijaajiriwa. Kwa hiyo maana unajua biashara ikiwa ndogo uweze kusema wote mnategemea hiyo biashara ndogo. Kwa mara nyingi ilikuwa hata ukisema mtaji yeye atasave kwenye kipato chake, ataleta hapa, tutaendelea. Kwa ndio tulipoanzia hapo kwenye kushirikiana. Na imekuwa ikienda vizuri sana. Na ndio baadaye mimi nikaibeba, nikaamua kuendelea nayo. Baada ya kuona ajira siku ambako ninataka kwenda, na niliona upeo wangu wa huku ni mkubwa sana, hasa nilipomaliza kusoma. Mimi nimesoma Marekani, nikaangalia bidhaa hizi za chakula, naangalia jinsi zilivyofungashwa, zinavyouzwa, kwa ile elimu lakini na exposure pia ya kuangalia namna gani wenzetu wanafanya. Nilivyorudi ndo nikaileta nyumbani. Kwa nia yetu kubwa ya Alaska Tanzania ni katika kuboresha kile ambacho mkulima analima. Umesema ulianza kufuga kuku. Sasa ilikuwaje baada ya kuku ukasema sasa nianze kufanya biashara za mazao? Kwenye mayai kwa vile tulikuwa tumeshaanza kufuga sisi, lakini na ufugaji knowledge haikuwa nzuri sana. Tulikuwa na meneja kama nilivyosema mwanzo. Baadaye na yeye mwenyewe hakufanikisha kwenye kuboresha ule mradi, nikaamua kumuondoa. Kwa kwenye kumuondoa ikanijia idea, unajua mara nyingi usifanye, usitaki kufanya kila kitu. Kuna kitu ambacho ukubali kwamba hichi mimi siwezi, mwingine anaweza, tunashirikianaje. Kwa hiyo nikagundua kuna wafugaji wengi ambao wanafuga lakini mayai yao hayafiki kwenye yale masoko makubwa. Kwa hiyo nikaona badala nijikite na kitu ambacho sina upeo nacho mzuri, bora nibaki kule kwenye masoko. Maana mimi degree yangu pia ilijikita sana kwenye international marketing. Na kwenye masoko ni kuongeza ubora wa kile kinachozalishwa hapa. Kwa hiyo kwenye uzalishaji haikuwa hakukuwa na changamoto nyingi, lakini kwenye masoko kulikuwa na changamoto nyingi, hasa kwenye ufungashaji wa zile bidhaa. Kwa hiyo sisi tulikuwa tumeanza kufanya, lakini kwenye ufugaji hatukufanya vizuri. Kwa hiyo tukaamua tushirikiane na wafugaji kwenye mayai. Kwa hiyo kwenye mayai tumeanza na mayai yameingia kwenye supermarkets zote, tukasema sasa jina limeshakubalika, bidhaa imeshakubalika sokoni, bidhaa gani nyingine ambayo tunaweza tukaingiza sokoni kwenye jina lile lile la Alaska Tanzania. Kwa hiyo hapo uli biashara ambayo unafanya ya ujasiriamali, lakini pia katika degree yako kuna mambo ambayo umejifunza juu ya huo ujasiriamali. Ndio. Mtazamaji wa kipindi cha Women in Leadership Talk Show na Catherine Magigi, tumesikia historia ya Bi Jennifer Bashungwa kwa kifupi. Tupate mapumziko mafupi kutoka kwa wadhamini wetu. Mtazamaji wa kipindi cha Women in Leadership Talk Show na Catherine Magigi, kama nilivyokuambia mwanzo, niko na Bi Jennifer Bashungwa, mfanyabiashara mjasiriamali. Bi Jennifer Bashungwa, ilikuwaje kwaje mpaka ukaanzisha kampuni ya Alaska Tanzania? Alaska Tanzania kwanza kabisa ilikuwa registered mwaka 2011. Na mwaka 2012 baada ya mimi kutoka masomoni ndio nikaiendeleza. Na kusema kuiendeleza, hapo mwanzo nilisema kwamba tulikuwa tumeanza kufuga ingawa tulikuwa hatujaenda kibiashara sana. Kwa hiyo nilivyorudi baada ya kutoka masomoni, nikagundua kuna changamoto kubwa sana kwenye soko. Unaangalia bidhaa nyingi zinazozalishwa hapa Tanzania ni bora, lakini hazifiki kwenye yale masoko makubwa kama supermarkets. Kwa nikagundua changamoto kubwa ilikuwa kwenye ufungashaji wa zile bidhaa. Tunazipackage vipi, tunazibrand vipi,
tunaziingizaje kule sokoni. Na kama nilivyosema mwanzo, tukaanza na mayai. Kwa packaging ya mayai, na sio kwenye packaging tu, maana unajua unapoingiza bidhaa sokoni, hata kama wewe sio mfugaji au sio mkulima, unashirikiana na wakulima, lazima ujue ile bidhaa imelimwaje, imetunzwaje mpaka inakuja kuingia sokoni. Unapoongelea kama package ya mayai, yani kifungashio, mfano labda hiki hapa, hivyo unapofungasha mayai, unaongelea hii. Naongelea hii, yani kama kifungashio, ambacho hiki of course hakipatikani Tanzania, inabidi tukitoe nje ya nchi. Na branding, nikiongelea branding ni ile label, namna gani yale maandishi hapo, rangi unazotumia. Yes. Sasa ukiachana na hivi vifungashio, mtu atavutiwa na hiki kifungashio, atanunua. Anaponunua, je, bidhaa iliyoko ndani na ubora unaotakiwa. Kwa hiyo ili uboreshe bidhaa iliyoko ndani, ni kuweza kuelimisha wale wafugaji na wakulima standards ambazo zitakupa wewe ubora unaohitajika sokoni. Kwa tunachofanya kikubwa pia ni kuelimisha wafugaji tunaofanya nao, na hatufanyi na kila mfugaji tu. Tuna wafugaji ambao tunaingia nao mikataba, tunashirikiana, soko likikua tunaongea nao kama wanaweza wakakuza uzalishaji, kama waweze tunaingiza wengine. Kwa hiyo Alaska lengo lake kuu ni kumkutanisha mkulima na soko. Na hiyo imefanikiwa sana. Wafugaji tunaofanya nao sasa hivi, mara nyingi walikuwa hawana, unajua mwingine anafuga tu inakuwa ni hobby, lakini hajui anaenda kuuza wapi. Kwa baada ya kushirikiana na Alaska wamepata masoko makubwa sana, na tunavyopanua masoko yetu ndivyo na wao wanavyo pata masoko zaidi. Kwa hiyo nia yetu kubwa ni kukuza bidhaa za Kitanzania zipate ubora unaotakiwa na ziweze kukubalika sokoni, lakini sio Tanzania tu peke yake. Mwaka huu tunapanga kuvuka Tanzania na kwenda masoko ya nje. Kwa biashara mayai tumeona hapa unaunga na vile vile una mchele. Bidhaa hizi ni wewe mwenyewe labda unalima mahindi, unasaga ndio unapaki kwenye hivi vifungashio, au mchele au mayai, unafuga kuku, ni ikoje? Kama nilivyosema mwanzo, sisi nia yetu kuu ilikuwa ni kumsupport huyu mkulima. Na ukiangalia tukisema tunaenda kulima, tayari wapo wakulima wanaolima. Kwa hatutafanya kitu cha tofauti. Sana sana ni namna gani huyu mkulima anaweza akazalisha zaidi. Na kuzalisha zaidi, kama una soko, hautakuwa na sehemu ya kuuza. Kwa hiyo sisi tumeanzia sokoni, na tunachofanya, tuna vikundi vya wakulima ambao tunashirikiana navyo. Sisi hatuna mashamba kabisa. Kwa tunachofanya, tunashirikiana na wakulima ambao tayari wanalima. Lakini ni namna gani unalima na ubora gani wa kile ambacho unakilima ili kiweze kushindana huko sokoni, ni sisi ambao tunatoa hiyo elimu kwenye vikundi vya wakulima. Kwa mchele huu ni wa Mbeya, unaolimwa na mkulima wa Tanzania, sio mashamba yetu. Lakini sisi tunatoa elimu kwa yule mkulima, kumuonyesha ni bidhaa gani ambayo ina ubora na itahitajika sokoni na itapata masoko zaidi. Kwa elimu hiyo ni sisi. Na mkulima akishapata elimu hii, analima kile ambacho anajua kabisa kitapata soko. Na mayai vile vile tuna wafugaji ambao ni vikundi vya wafugaji. Mayai mnatoa hapa hapa Dar es Salaam? Tunatoa hapa hapa Dar es Salaam. Lakini mwanzo tulianza kufuga wenyewe, baadaye tukaacha, tunashirikiana na wafugaji. Na mchele ni Mbeya, unga tunanunua mahindi sehemu tofauti. Kuna Dodoma, mengine tunatoa Iringa. Kwa tuna vikundi vya wakulima ambao tunashirikiana nao. Lakini kwenye unga tuna kiwanda ambacho si tunanunua mahindi alafu tunakoboa na kusaga, tunauza unga. Kwa hiyo bidhaa hizi tatu ni ushirikiano wetu na wakulima. Kwa hiyo si tunabaki pale kwenye processing na packaging and branding. Huko kwingine Tanzania imetoa fursa kwa wafugaji, kwa pamoja na wakulima, ambapo wauzia wanapata na wenyewe kipato, wanaweza kuendesha maisha yao. Ndio. Na ukiachana tu, asante sana. Na ukiachana tu na hiyo, pia unajua kuna wakati mkulima anahitaji mkopo, lakini benki haiwezi kumkopesha mkulima bila kujua kwamba mkulima ana soko la hizo bidhaa zake. Kwa sisi tunapokuwa soko la bidhaa za mkulima, benki inakuja kupitia sisi kuweza kukopesha vile vikundi tunavyoshirikiana navyo. Kwa mkulima pia anapata fursa ya kuweza kujipatia mikopo kirahisi. Kwa hiyo Alaska Tanzania mnakuwa mnamtambulisha mkulima au mfugaji kwa benki kuwa nyie ndio mteja wake, ili waweze kumpatia, na wanafanikiwa. Yes, wanafanikiwa sababu tayari yule mkulima ana soko la bidhaa zake anazozalisha.
Na tangu umeanza kufanya hii biashara umesema una miaka sita. Yeah. Kwa Alaska ina miaka sita, Alaska yeah. Tanzania. Yeah. Unaonaje biashara hii? Una mpango wa kuendelea nayo, inakupa faida? Ndani ya miaka sita tumeona mafanikio mengi, na nadhani kwa wale watu ambao wana shop supermarket wamekuwa wakiziona sana hizi bidhaa kwenye supermarket, na tuna malengo ya kuendelea, hatuna malengo ya kuacha. Ukiangalia kilimo, Watanzania wengi sana kipato chao kinatokana na kilimo, na kilimo bila soko hakiwezi kuendelea. Kwa tumejikita sana kwenye masoko ili kuwezesha kukuza kilimo vile vile. Na nia yetu kubwa ni kuuza Tanzania na kutoka nje ya Tanzania kama nilivyosema mwanzo. Lakini pia ni kuongeza bidhaa nyingine zaidi. Maana ukiongelea kilimo tuna bidhaa nyingi sana. Na sasa hivi Alaska ina hizi bidhaa tatu peke yake. Kwa nia yetu kuu mwaka huu ni kuongeza bidhaa nne sokoni. Na sitaweza kuziongelea leo, lakini tutazijua hapo baadaye. Kwa hiyo ni tunapoongeza bidhaa nyingine unawafikia wakulima wengi zaidi. Kwa hiyo tutakuwa na mchele na unga na mayai, lakini na nyingine. Kwa hiyo tunapokuwa kimasoko tunakuza wakulima, lakini pia tunapoingiza bidhaa nyingine sokoni na yenyewe unasaidia vile vile wakulima kukua na kutransform kile kilimo. Maana kilimo ni unajua wote ukiamka asubuhi mpaka jioni umetumia bidhaa ya kilimo. Lakini tunaendelezaje hichi kilimo ni kuweza kuingia kwenye value addition, tuboreshe kile tunacholima ili kikipata soko sasa tunaweza tukaingia, tuna mechanize kile kilimo ili na mkulima aone sasa anaanza kunufaika. Maana ukiongelea kilimo tunawasahau wakulima. Mkulima yupo analima lakini hatuoni mkulima yule akinufaika inavyotakiwa. Unasema kuwa hizi bidhaa tukipita kwenye supermarket tunaziona. Wateja wako hasa wakubwa ni kina nani? Na labda ni Dar es Salaam, labda na mikoa mingine ikoje biashara? Wateja wetu wakubwa ni wateja wanaenda kushop kwenye supermarkets. Kwa tupo kwenye supermarket zote hapa da hizi kubwa unazozijua. Tupo kwenye mahoteli Da, Zanzibar na Arusha. Tupo kwenye restaurants za hapa Da. Kwa bidhaa zetu zinapatikana kwa sasa hivi Mwanza, Da na Arusha, na mwaka huu tutaingia Dodoma pia. Kwa hiyo mwaka huu pia tunataka kutoka twende Zambia, Kenya, Uganda, Rwanda. Kwa hiyo ni mpango wa mwaka huu ambapo tumeshaangalia masoko hayo na tumeona kuna opportunity kubwa. Kwa hiyo bidhaa hizi kuzitoa hapa kuzipeleka nje ya nchi. Mateso, nini tena mateso? Nafikiria maisha. Maisha gani unafikiria wewe? Niliagiza mzigo wa mamilioni ya shilingi. Wakati na kwenda kutoa mzigo kwenye kajahasi, jamaa wakafika. Tukakimbia, tukaacha mzigo. Na mbaya zaidi, mimi nilichukua mkopo benki. Sasa wewe ndugu yangu wa mateso, mpaka leo bado unaagiza mzigo kupitia bandari bubu. Bandari rasmi za TPS zinazotambuliwa kisheria, ukuziona. Tazama sasa, umepata bonge la hasara. Na wakikukamata, kifungo kinakukabili na kufilisiwa. Mimi niliona nikitumia bandari ya TPA inachukua muda mrefu. TPA sasa hivi inatoa huduma za kiwango cha kimataifa ndani ya jengo hilo moja. Na huduma zote zinapatikana masaa 24 kwa kila siku. Mliozoea bandari bubu mtapata tabu sana. Fanya biashara anayejitambua, hutumia bandari za TPA. TPA kwa huduma bora na salama. Mtazamaji wa kipindi cha Women in Leadership Talk Show na Catherine Magige, bado nipo na Mama Alaska. Mama Alaska, maana sasa inabidi nipite mama. Bidhaa zako umesema unapata kutoka mikoa mbalimbali. Wewe mwenyewe unafuatilia mfano laba hivi, umesema mchele wa Mbeya, unafuatilia Mbeya, unga Dodoma, inakuwaje? Mwanzo nilikuwa nafanya kukutana na wakulima, lakini unajua biashara inapokuwa inabidi waamini watu wengine waweze kuendelea kufanya hiyo. Kwa na timu ambayo inaenda nakutana na wakulima, na timu ambayo inaenda kukusanya mzigo na kustore kule na kuleta huku. Kwa hiyo sasa hivi na delegate, kuna timu ambayo inafanya hivyo.
na mimi na majukumu mengine mengi, kwa siwezi kufanya kila kitu mimi. Kwa kuna mtu wa marketing, kuna mtu wa procurement, kwa kuna timu mbalimbali ambazo zinahusika na majukumu mbalimbali ya kampuni. Na umesema wewe ni mama wa familia, kwa una mume, una watoto. Mume wako anachukuliaje kazi yako? Kiukweli mimi namshukuru Mungu sana na mume ambaye yuko very supportive na amenisupport toka mwanzo mpaka hapa nilipofikia. Na mimi ni mtu ambaye nasafiri sana na pia amesupport safari zangu. Kwa hiyo namshukuru sana kwa kuweza kunipa support hiyo, maana mara nyingi unajua unapokuwa kwenye nafasi kama hii alafu na mume ambaye hayuko supportive inakuwa ngumu sana. Maana hata kurudi nyumbani saa nyingine umechelewa, kama hamuelewani inakuwa ni vurugu ndani ya nyumba. Lakini namshukuru Mungu kwamba na mume ambaye ni supportive na kaweza kusaidia sana kabla hatujafikia kuanza kuchukua mikopo na kampuni kuweza kuchukua mikopo. Yeye alikuwa anatumia kipato chake kuweza kusupport biashara. Kwa hiyo ni support yake imekuwa kubwa sana. Na hii serikali ya Dr. John Pombe Magufuli, serikali ya hapa kazi tu, unaonaje kama wewe mjasiriamali? Naweza nikasema wewe ni mjasiriamali mzoefu. Maana kampuni na miaka 6 na inazidi kupaa. Unaonaje serikali ya Dr. John Pombe Magufuli inawajali wajasiriamali labda katika swala la mikopo, kuuza bidhaa zao, inawajali? Kwenye wajasiriamali wadogo wadogo kuna mikopo mingi, kuna mikopo ya mashauri, tuna National Economic Empowerment Council ambayo inatoa mikopo pia. Kama nilivyosema hapo mwanzo, ni kujenga ule uaminifu ili wewe uweze kupata hiyo mikopo. Maana wengi wakikosa hiyo mikopo unaweza ukajikuta unalaumu serikali, wakati serikali sio tatizo. Tatizo ni wewe umekuza biashara yako iweze kuaminika ili kuweza kupewa huo mkopo. Kuna mengi yamefanyika, kuna dialogues za private public. Maana serikali ya Dr. John Pombe Magufuli imesaidia sana sana sana. Na hata unajua kuna wakati ilikuwa ukipeleka, mimi naweza katoa mfano, ukipeleka mchele huu kupitia zile prosesi zote mpaka unakuja kuingia sokoni, kulikuwa na urasimu mkubwa sana. Lakini serikali ya awamu ya tano hamna vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitu vinaenda kiharaka sana. Mwanzo ilikuwa hata kusema unajipa deadline kwamba mimi nitaingia sokoni baada ya muda fulani. Unajikuta muda umefika bado bidhaa yako iko kwenye ule urasimu. Lakini sasa hivi hamna urasimu wowote kabisa. Na hicho ni kitu kikubwa sana. Maana unajikuta unapoteza muda, unapoteza pesa, paka bidhaa inaingia sokoni labda kile ulichotegemea utakipata hakipo, na unajikuta ulikuwa umechukua mkopo ili uweze kuingiza bidhaa sokoni. Lakini sasa hivi kutokuwa na urasimu, hata ule mkopo unaanza kurudisha mapema. Jennifer, wewe ni mjasiriamali. Mimi naweza nikakuita mjasiriamali mzoefu, umebobea. Unaziongeleaje hizi ndege ambazo Dr. John Pombe Magufuli serikali yake imezileta sasa hivi? Cha kwanza ambacho nilikiona na nikafurahia ni kwamba sasa hivi kwenye ndege kuna bidhaa za Kitanzania. Unaingia kwenye ndege unaona kuna korosho za Tanzania, unaona kuna wine ya Tanzania. Vitu kama hivyo ni vitu ambavyo unajua unapokuwa na ndege alafu na wine ambayo sio ya Tanzania, ni una promote, hu promote kile kilimo ambacho kinatakiwa. Maana tukiongelea wine, tukiongelea korosho, bado ni kilimo. Kwa hiyo hii ndege imekuwa pia ni soko. Na ndege zinapokuwa nyingi ni soko kubwa linapanuka pia kwa bidhaa. Nimeona mbuzi zinasafiri, sijafikia kwenye kuexport, lakini hiyo ni hatua kubwa sana hasa kwenye usafirishaji. Kwa hiyo nampongeza sana rais wetu kwa ndege hizi ambazo zitasaidia na kuleta mapinduzi makubwa sana kwenye kilimo. Mama Alaska, kuna vijana ambao wamemaliza vyuo, vijana wa kike na wa kiume, lakini wamekuwa wakitembea asubuhi mpaka jioni kwenye maofisi kutafuta ajira, kufuatilia kwenye magazeti kuangalia ofisi gani wanatafuta vijana wa kuajiri. Unajua ujasiriamali sio kila mtu anao. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anajua mimi naweza nikafanya kitu fulani, ni bora akaanza na kidogo. Tatizo inakuja pale kijana ambapo anataka kuwa kama Mama Alaska wa leo, anasahau kwamba kulikuwa na Mama Alaska wa miaka 6 iliyopita. Kwa awe tayari kuwa kama Mama Alaska wa miaka 6 iliyopita ili afikie kwa Mama Alaska wa leo. Lakini wengi wanataka kuwa Mama Alaska wa leo bila kujua kwamba Mama Alaska amepitia hatua nyingi sana. Kwa cha kuambia vijana hapa ni mtu awe tayari na kuanza na kidogo na kile ambacho alichonacho. Tuna ndoto zetu kubwa sana, hata mimi sijafikia hata nusu ya ndoto zangu, lakini tukubali kuanza na kidogo. Tusisubiri kusema kwamba mimi ndoto yangu inahitaji mkopo wa milioni 100 nikae hapa nasubiri milioni 100. Hamna benki ambayo itakupa milioni 100 leo. Umetoka chuo,
huna biashara, hujaanza chochote, unataka milioni 100. Kwa hiyo tayari na kuanza na 10,000 ili uje kufika kwenye milioni 100. Kwa kama huwezi wewe kujiajiri, endelea kutafuta kazi, usikate tamaa. Lakini pale unapopata kazi, tumia nafasi hiyo kuweza kukuza ile kampuni. Mtazamaji wa kipindi cha Women in Leadership Talk Show na Catherine Magige, tumemsikia Mama Alaska au Bi Jennifer Bashungwa. Tumemsikia alivyotoa rai kwa watoto wa kike kuanzia chini unapanda juu polepole. Usitake tu kuanza biashara na kuwa mfanyabiashara mkubwa. Kila kitu kina mwanzo wake. Tumemsikia jinsi gani anavyomkubali Dr. John Pombe Magufuli. Anampongeza rais wetu kwa kutuletea ndege zetu za Watanzania. Na amesema kuwa ndege hizi ameona wajasiriamali na wenyewe wamepata nafasi. Kuna korosho kule ndani ya ndege ambazo zinatengenezwa hapa hapa Tanzania. Kuna waini. Vile vile tumeona mbuzi, nyama ya mbuzi ikisafirishwa kwenda nje. Kwa hiyo yote ile ni fursa kwa ajili ya wajasiriamali wa Tanzania. Kwa hiyo pongezi nyingi sana tunatoa pia kwa Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu. Mama Alaska, tumejifunza mengi, mtazamaji kajifunza mengi sana kupitia wewe. Tunakukaribisha siku nyingine kwenye kipindi cha Women in Leadership Talk Show na Catherine Magige. Asante sana, nashukuru sana kwa mwaliko. Mtazamaji wa kipindi cha Women in Leadership Talk Show, mpaka hapa tumefikia mwisho wa kipindi hiki kwa siku ya leo. Endelea kuwa nasi muda na siku kama hii. Ulikuwa na mtangazaji wako Catherine Magige. Endelea kuangalia TBC1, ukweli na uhakika. Asante, kwaheri.